kujali vyama, bila ya kujali mirengo, sisi wote sasa ni ndugu moja, viongozi wa taifa moja, nchi yenye iko na destiny moja ya taifa letu la Kenya. And I want to assure the people of Mombasa, the people of Coast Province, that we are going to work with all the leaders for the benefit of the people of this region and for the benefit of the people of Kenya. And as I have said before, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya kabila ama chama. Tutashirikisha wananchi wote, tutafanya kazi na viongozi wote, kwa sababu hivyo ndivyo katiba ya Kenya inatuamurisha, na hivyo ndivyo pia mapenzi ya Mungu. That's what we are going to do. Na ndio sababu nawashukuru hawa maaskofu na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu waliotunenea maneno ya wazi. Askofu Mwaura amesema, nimepata mafunzo ya ajabu leo. I must confess, I have never seen it the way Bishop Mwaura has put it today. Whoever said life is a journey in learning said the truth, because today I have learned many things. Nimejaribu kusoma soma. Nimejaribu kusoma soma, niko na madegree kadhaa. Lakini hapa pia nimepata mafunzo. Kwa sababu askofu ametufafanulia kwamba kumbe ahadi kutimia inahitaji subra. Naona sababu tunasumbuka sana kwa sababu hatujaelewa vizuri. Tunataka mambo yawe leo haraka haraka hivyo. Lakini tumefundishwa hapa na viongozi hawa wetu wa dini. Wametuambia vile ahadi zote tunatimia. Nafikiri hata sisi kama viongozi za zingine tunatoa ahadi lakini hatujapangia vile itangojewa. So ndio tunakuwa tunapata matatizo upande moja kama viongozi kuzitimiza, upande mwingine kama wananchi wakingojea zitimie. So umetusaidia. Hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Saa zingine hata mimi nauliza, mbona hii ahadi imechukua muda mrefu? Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko iko kungoja hapa katikati. So tutaendelea vile ume